Yes, baby. Baby, I think you know kwamba leo ni Valentine Day, yeah? Eh? Yeah, ni siku ya vena na asia. Sitaki tena unilete zawadi za maua bwana. Okay, sawa. Yani meshaniletea maua mengi paka kiasi kwamba yani analeta mbu kwangu. Yani kila mwaka wewe Valentine Day ni maua, mimi nimechoka bana. Yani anajaza mbu ndani. Okay, sawa. Naomba uniletee zawadi ya milioni mbili tu. Milioni mbili tu baby. Yeah, najua kwako ndogo sana, milioni mbili tu. Okay, sawa. Okay, I love you. Surprise, baby! Just right. I think my latte is too. Baby, you know we are maua. You know that some boy come over to know you're not my boy. Just keep acting, come on.